Wadogo. Hela ziko wapi? Sasa ni hela gani brother? Mimi sina hela. Hujaelewa nini? Kingo! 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 Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea wapi? Mbele ni giza, sina pa kushika. Mungu Baba, simama sisi wanaotunangamia. Moyo, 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 moyo unaumia. Moyo, moyo, moyo. Siku nyingine wana adabu. Ukiambiwa kitu unafanya kwa wakati. Mpumbavu mkubwa wewe. Watu ondokeni. Kingo, amka! Kingo! Kingo! Masikini ya tunadi kwenye hii dunia, shida ya chakula na mavazi ndani ya moto. Mlango. Samani mlango wa kukusumbua. Ila nilikuwa nataka nikupe taarifa kwa Malizi alifika hapa kukuulizia. Inaonekana ana shida kweli na wewe. Sasa sijui unaonana naye. Ya, nilishaongea naye. Ilikuwa ni issue yake na Kyumban. Lakini nafikiri watamalizana wenyewe. Inaonekana kwa vizuri sana kusuluhisha matatizo ya wenzio kwenye mapenzi yao. Ila ya kwako sasa unajifanya nunda. Yaani sawa sana kungwi ambaye ameachika kwenye ndoa yake huko afu akapewa mtoto wa mfundi. Unadhani atamfunda nini zaidi ya matatizo matupu? Na atadumu kwenye ndoa vipi? Kwa hiyo mimi naonekana sifai. Na kama unahisi au unaona mimi sifai, hapo unasubiri nini? Imekuwa hayo tena mume wangu. Siku zako zinahesabika. Dada, hebu nakuomba usihuzunike sana, kwa sababu inavyoonekana ile ilikuwa riziki yetu. Mungu humpa mtu kwa muda wake bwana. Kingo, yani mimi kinachoniumiza kichwani kwamba wewe hapo ulikuwa unaumwa, alafu bado wamekuongezea matatizo. Sasa unahisi mimi nawezaje kujisikia vizuri? Lakini nadhani hii ni mipango ya Mungu tu, kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea kwa mwanadamu huwa kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna kitu ambacho kinatokea bila sababu yoyote. Wewe Kingo wewe, hebu usipende kumsingizia Mungu vitu vya ajabu. Hivi unahisi Mungu anaweza akapanga kwamba watu leo wakabwa njiani kwa sababu ya pesa? Yaani mimi nahisi tu ile imetokea ni kwa sababu sisi ni maskini na hatakuwa na nguvu za kupambana na wale watu. Dada, ndio imeshatokea sasa. Hakuna budi kukubaliana nayo.
Lakini vipi? Ile pesa ambayo ulifanyia kazi si bado ipo? Ndio ninayo. Mimi hajanichukulia pesa yangu. Ila sasa dada, mimi nilikuwa na ombi moja tu. Naomba unisikilize. Yaani nilikuwa nakuomba usimwambie yule kaka chochote kile, kwa sababu aliniambia nisitoke. Sasa akija kusikia kwamba nimeumia, yaani tutamkatisha hata tamaa. Yaani kwa sababu atakuwa anatengeneza kitu afu tena tunakivuruga. Sawa, haina shida. Lakini pia naomba uniahidi kitu kimoja, kwamba akija yule kaka, naomba usimuoneshe kitu chochote cha kwamba wewe unaumwa. Yaani naomba uoneshe kuwa wewe unaendelea vizuri, una afya yako njema kabisa. Kumbe hilo tu dadangu. Sidhani kama itanishinda hiyo. Sawa. Malizi mwanangu, tumefanya kama ulivyotaka, lakini Kilombani hataki mazungumzo aina yoyote na sisi. Sasa sijui unatusaidiaje kwa hiyo ili tuweze kumpata huyo binti. Msijali, mimi nitamtafuta Kimbani, nitaongea naye, maana bila yeye hamwezi kufanikiwa kwenye hili jambo. Kama ndio hivyo, basi haina shida mwanangu. Nadhani utafurahi kama ukipata chaguo la moyo wako, maana tuwezi kupinga kwa sababu unajua hilo ndio chaguo la moyo wako. Haina shida mama mdogo. Kama unavyojua ni maradhi ya moyo haya. Haya bwana. Hatuwezi kuingilia mapenzi yenu. Sasa wanangu, nadhani hilo limeisha. Au nyinyi mnasemaje? Mama mdogo. Ndio maana leo tumejadiliana na tumeamua kumuita Kiumbani hapa ndani ili atueleze huyo mwanamke yupoje, anaishi wapi. Maana mimi sifurahishi na hichi kitendo cha kakaangu kuwa anahuzunika siku nzima. Kama mlivyosema, kama mnataka niwapeleke kwao, mimi nitawapelekeni. Wala sina nongo. Ila tuko sharti moja. Mimi pale nikifika naishia mbali. Naonyesha nyumba ile. Mimi sifiki. Mtajua wenyewe, mtaenda kuitambulisha nyoa kina nani kwao. Sijui mmenielewa? Weka Malizi, jamani, Q. Kuna nini? Yaani inawezekanaje usitupeleke nyumbani kwao? Huyo mwanamke haeleweki. Yaani sijui hata niongeje. Mnamuogopa au inakuwaje mpaka unashindwa kututoa hapa kutupeleka kwa huyo mwanamke? Sasa sisi tunamsaidiaje huyu kaka yetu kuwa na huyo mwanamke kama wewe unashindwa kutupeleka mpaka nyumbani kwake? Hivi naona imekaa sawa kweli hiyo? Kwanza kabisa unaposema tumuogopi unakosea. Sema amuogopi. Yule anayemuogopa. Kwa sababu nashindwa, yaani nikifika pale natambulisha nyewe kama wakina nani? Dada zake, shemeji, wifi, mashangazi zake. Kwa sababu ndugu yangu hapo hajawahi kumwambia kitu chochote kuhusiana na mapenzi. Jamani Kamalizi. Wenzangu na nyinyi madomozi yake mpaka mnamogopa kiasi hicho. Mwanangu unafurahisha sana. Kaka hapa leo umetoa boko. Yaani mwanamke umjui. Sijui ndio unamjua sasa tuseme. Sijui umjui, mimi nashindwa hata kuelewa jamani. Kujahi kumwambia unampenda. Yeye malaika aseme ndio mimi mwanaume atakuwa ananipenda, anajiongeza kweli kaka. Afu wewe mdogo mimi, yani mimi mdogo lakini mimi naona kama mtu mzima vile akulisolve hili issue. Sasa mkubwa mzima kama wewe unavomuona. Wewe mwanamke hajawahi kumfuata wala kuongea naye chochote. Ona hisi hicho kitendo kinakuaje jamani?
Yaani mimi nilikuwa natumaini nimsaidie katika hii vita, lakini Mungu anisaidie. Binti, mimi ndo msimamizi wa eneo hili na nimesikia una shida kuniona. Una shida gani? Samani, niko naomba kazi ya kubeba matofali. Wewe una shida kubeba tofali au kuna mtu namtafutia wewe kazi ya kubeba tofali? Hapana, ni mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji kazi. Hii siku leo mbaya sana kwangu. Wewe dada, kwa jinsi ulivyo, yaani kazi zako itakuwa wewe mtu wa kuosha masufuria, kisu na katakata manyanya na vitunguu. Hivyo, ila kwa jinsi ulivyo wewe, hii kazi huwezi. Kaka samani, hivi mfano leo na kesho kutwa ukanikuta huko najiuza mtaani, utanifikiriaje? Ndio maana nimeamua kuja kufanya kazi kwa sababu naiweza. Ilo la kujiuza ni bii, ila ushauri wangu mimi kwako, tafuta mwanaume sawa atakayekuoa. Kwa jinsi ulivyo, nikikuangalia wewe ni msichana mmoja mzuri sana. Sawa, na bila shaka utampata mwanaume ambaye atakayekufaa wewe. Kazi yako ni kukaa ndani usijua. Yaani wewe jinsi ulivyo, wewe unataka umhudumie mume wako, lakini hizo kazi za site wewe hizi uziwezi. Labda cha kusaidia kwa siku ya leo, hii hapa. So hii itakusaidia, lakini naomba siku nyingine usije kwa ajili ya hii kazi kwa sababu hii kazi ni ngumu sana. Sawa, wewe huiwezi. Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea wapi. Mbele ni giza, sina pa kushika. Mungu Baba, simama sisi wanaotunangamia. Moyo, moyo, moyo. Asante Mungu. Moyo unaumia. Moyo, moyo, moyo. Yote yatapita. Alafu Mary, yaani katika vitu vyote nataka nisawili huo. Shanielewa? Yaani ili huo, yaani sijui nikuambieje na sijui nikueleze vipi. Yaani katika vitu vyote, yaani huwa la kulizingatia zaidi ni hili. Ili huwa ni la baba na mwenyewe amelitunza mpaka limefikia wakati huu. Ametoka nalo nje huko. Yaani hataki mchezoni, ukitaka ufukuze tu kazi. Ukiachana na kaka ni baba. Kuhusu hili huwa. Sijui unanielewa? Yaani inatakiwa huo unalimwagia maji. Yaani wewe, yaani tuseme ukiamka tu unalitazama iliwe. Ukiamka tu unakuja kulitazama iliwe. Sijui umenielewa? Yaani muda wote liwe safi, limemwagiliwa maji. Yaani mimi mwenyewe nashindwa hata kueleza. So uje ufanye mambo yako, baadaye usingizie eti mimi sikukwambia. Nakwambia. Tunaelewana ndugu yangu? So kisa nimekwambia uconcentrate na hili huwa vitu vingine ndio ukashindwa kufanya. Lakini hili ndo namba 1. Mary, tunaelewana? Kuna visilani huko ndani? Mimi sitaki hata mambo mengi. Sasa Mary, sehemu zote nishakuonyesha vizuri. Karibu ndani tukaendelea na mazungumzo yetu. Au unasemaje? Sawa, nimekuelewa. Ina shida. Mary, nadhani sasa tushaelewana. Nimekuonyesha mazingira nje pamoja na ndani. Sasa sijui kama hapo unaweza kuongea au sijui umenielewa, bora uniambie kabisa. So hapa natoka, kumbe mtu hujaelewa chochote nilichokuelekeza. Vipi, umenielewa? Sawa dada, nimekuelewa. Na nikutoe hofu. Nitafanya kazi kwa wewe. Yaani hapo. Jamani, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukwambia. Humu ndani tunaishi na kaka yetu. Kwa kaka yetu ni Kiislamu. Yaani Kiislamu, sijui mkwambia aje kuhusu Kiislamu wake. Na ni yule katika watu wote yule unatakiwa uishi naye kwa akili.
Maana yeye akisema Mary umetoka, yani umetoka. Sijui umenielewa? Haina shida dada yangu, nimekuelewa. Na nitajaribu kumuepuka. Haya, kama umenielewa na umeelewa maneno yote niliyokuambia, tunaweza kwenda ndani kakuonyesha simu yako ya kulala. Au unasemaje mwenzangu? Hamna shida. Na karibu. Vipi shemeji, mlimalizana na Malizi? Tumeshamalizana kwa sababu issue yenyewe ilikuwa ni ndogo tu, wala sio kubwa. Ujue shemu, mnanifurahisha sana. Yaani inakuwaje takwimu ya sensa inaonyesha kwamba wanawake ni wengi kuliko nyinyi wanaume. Alafu tena nyinyi mnamgombania mwanamke mmoja. Hivyo wanawake wengine hamuwaoni au? Shem, labda nikwambie tu. Labda leo kuhadisia wewe, taarifa kazifikisha tofauti. Labda nikwambie tu, hatujagombania mwanamke, ila tumegombana sababu ya mwanamke. Yaani kwamba hapo katikati tulivyogombana sisi amehusika mwanamke, ila sio kwamba tumemgombania yeye mwanamke. Iko kitu hakiwezekani. Sawa. Nataka nijue ilikuwaje mpaka mnamgombania mwanamke? Labda mimi nitakuambia tu, ungeenda kumuuliza vizuri huyo mume aliyokuambia. Nadhani utakuwa na majibu sahihi. Sawa. Ngoja basi mimi niwahi mume wangu. Haya poa, basi msalimie, mwambie kwamba nitakuja kumuona. Haya sawa. Nitampa salamu zako. Sawa. Kuna watu wengine bwana. Yeye anamwambia yeye anamfikisha na mwanamke wake. Sasa kwa nini wastaki? Sasa kwanza kukutana mwili mmoja. Ndio mtu anampeleka mwana. Kijana, mimi nikushukuru sana na roho yako hii ulionayo, na kuomba uendelee nayo, itakusaidia sana hata ukifika uzeeni. Asante, haina shida. Asante sana.